Thikoni ni tuthutha wa mũmbunge wa Kiaro Ndindi Nyoro kweherio ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti bũrũri-inĩ. Rĩu aikari a kaunti ya Isiolo nĩ meyumĩrĩtie kũmũtetera makiuga itua rĩa kũmweheria rĩracũngĩrĩirio nĩ njetũkano cia ũteti iria ikoretwo bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa Rigathi Gachagua ahagũrirwo ta mũnini wa president. Hii mambo ya Ndindi Nyoro yenye imekuja juzi tumestuka sana. Mtu alikuwa na president hapa unyo kwa unyo, moja kwa moja. Sasa si tumeshangaa sana venye siasa sasa imechukua mkondo mpya. Wale watu walifanya kampeni ya UDA na kutafutia president kura, hawakulala. Watu kama kina Ndindi Nyoro wenye walikufa na hii chama ndio wa kwanza saa hii ameambiwa sijui nini, jamaa hata amenyamaza. Wananchi wanajua kwa ukweli kabisa ile vita napigwa ni vita ya ambaye kuunga mkono kutolewa kwa Gachagua. Na kufikia sasa, kwa sababu wamemuondoa kutoka kwa cheo hicho, tunajua mengi yatatendeka na tujua ni mengi yatafanyika. Lakini la muhimu sana ni kwamba waache viongozi ambao wanafanya maendeleo ya sehemu zao za wakilishi watende kazi zao. Aikaria oho ni mamenereirie ambunge arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Ndindi na kuga nĩ arĩa gucagĩria kĩgĩna kĩnene gĩa gũkũria gĩcigo gĩake gĩa Kiharu na kũhinyĩrĩria icigo ingĩ rĩrĩa ararĩ chairman wa kamĩtĩ ya bajeti. Sisi tunashutumu wale viongozi wa bunge letu la kitaifa ambao wanachochea viongozi ambao wanafanya kazi katika wananchi wao. Tunawakemea na tunawaambia waache ndomo mingi, waletee wananchi maendeleo. Maana at the end of the day, sisi kile kitu ambacho tutapima nacho kiongozi, tutapima na maendeleo wala sio maneno makavu ambayo ni maneno ya uongo. Wakenya tunaongoja kuona service delivery, tunaongoja kuona hospitali zetu zikiwa na madawa, tunaongoja kuona barabara zetu zikitengenezwa, tunaongoja kuona insecurity ikiwa imekuwa tightened up. Sio kuona mambo ya mfurugano, mambo ya vita, hii haitusaidii. So mimi ningeomba tu kwa hii miaka 2 ambayo mmebakisha, fanyeni kazi, fanyeni Wanjiko kazi. Kũringana na aikari aya, hau kabere ambunge nĩ macera Kiharu kwĩyonera tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria Ndindi akinyanĩirie, ĩndĩ rĩu nĩo maramenereria wĩra wake, ũndũ ũrĩa ũronekana ũcũngĩrĩirio nĩ ũteti. Sisi tunajua yote inaendelea ni siasa. Pale mbeleni tuliona wabunge wakifanya benchmarking na hata tukawaona walitembea huko hivyo Kiharu na wakasema Mheshimiwa Ndindi Nyoro anafanya kazi nzuri. Sasa leo tunashangaa kwamba wamekuja na miswada mpya na Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.